Je suis un national ID.
Foto jetaga. Jetaga mo. Nino si ingrije siri mzwa misa. Kutambulanga. Nili yoyo. Nye pansu wa kwa jafiri. Kwa jatipa na pansu wa kutambule. Na hini yoyo. Nika tugenda kutepe msa mwa wati msa jichichi kwa banda. Msa jichichi. Kwa jichichi kwa banda. Kwa jichichi kwa banda. Abe, ngai toba kwa kabineti yao mkuu. Kabineti. Kwa